Karibuni sana ndugu wadau. Sasa leo hii nataka kuzungumzia kitu kimoja kwa haraka haraka. Najua watu wanajiandaa kuapply green card lottery. Na swali moja ambao watu wamekuwa wananiuliza sana ni je, ninaweza kupiga picha kwa kutumia simu? Na je, ninaweza kuedit picha yangu kwa kutumia simu? Kwa hiyo leo hii nakupa tutorial jinsi gani ya kuweza kuedit picha yako au kuhakikisha unapiga picha yako na kuweka katika vipimo vinavyotakiwa kwa kutumia simu, kila kitu na sio kutumia kompyuta. Karibu sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM. Nikukaribisha hapa. Kama wewe ndio mara yako kwanza kukutana na mimi, ukienda katika youtube.com/ebm Swahili utakutana na video za Kiswahili. Ukienda katika EBM Scholars kwenye YouTube utakutana na video za Kiingereza ambazo zinaelezea mambo kadha wa kadha katika kufanikiwa hapa na pale. Sasa hii ni picha mojawapo ya green card. Hii picha haiko katika vipimo sahihi. Nianzie kwanza hapo. Kama umeona hii picha ina space kubwa sana, sio passport size. Picha kama hiyo ina background nyeusi. Picha kama hii hapa ina background nyingine kama milima. Lakini unawezaje kuibadilisha hizo picha zote zije kuwa kama picha ambazo zinakuwa zenye kukamilisha vipimo? Unaona? Kwa hiyo sasa kuna hatua kadhaa ambazo nataka nikuelekeze. Hatua ya kwanza ni kupiga picha. Kupiga picha iangalie unatumia simu, unatumia na tablet, unatumia kamera. Kitu kikubwa ni kwamba ni quality ya lenzi yako, quality ya kile unachopigia. Kama ni simu basi siwe techno whatever. Kama unatumia ni kamera basi iwe kamera nzuri. Kwa ukipiga picha unaweza kutoa baba background yako isiwe nyeupe sana. Kwa hiyo kama sio nyeupe sana unafanyaje? Kwenda kupa hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kuweka background iwe nyeupe kabisa kama namna hiyo hapo. Na hatua ya pili ni kuweka katika hii picha iende katika vipimo kama passport size. Sasa ili picha iweze kukua, ya kwanza background iwe nyeupe, au tuseme kama ni background nyeusi ni ibadilishe iwe nyeupe, unafanyaje? Unakwenda katika website moja. Website hiyo inaitwa remove.bg, yani remove.background. Hii ni free website ambayo unaweza kutumia kuweza kubadilisha background yako, rangi yako ile pale. Tuchukue unaweka hiyo hapo ya rangi nyeusi. Tuchukulie kama ni hiyo hapo. Kwa hiyo una click hiyo hapo. Ukiklik hiyo ni nyeusi, itabadilika hiyo hapo. Kwenye top right hand corner hapa kuna alama imesema edit. Click hiyo alama edit. Kwenye simu itaonesha hivyo vitu viwili. Itaonesha rangi ambayo itaonesha kama ni blurry format, afu itaonesha kipengele cha pili kama katika photo za aina tofauti tofauti. Photo hiyo hapo, alafu chini yake itaonesema color. Kwa hizo ni photo ambazo unaweza kubadilisha background at any time ukitaka. Unaweza kufanya hivyo, background inabadilika. Kama unavyoona background inabadilika anytime ukitaka. Unaona? Kwa hiyo ukitaka unabadilisha background tu kama hivyo unafanya kitu cha mbele. Lakini mimi lengo kubwa sasa background ibadilike iwe namna hii. Nataka background ibadilike iwe na white background. Kwa hiyo ukiangalia hapa chini kuna sehemu imeandikwa color. Hii ambayo ni alama hii. Ambapo hapo kibadilisha ni rangi zinakuwa ni rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nataka rangi plain ambayo ni nyeupe, na click hiyo hapo. Nikiklik hiyo hapo unachokifanya una click download. Itaonesha kitu kama cha namna hiyo hapo. Ukiklik download hiyo video, hiyo picha ita download hapo ambayo ni hiyo hapo. Kwa ukisha download hiyo hapo utaenda kuisave picha hiyo hapo kwenye simu yako. Then ukitoka hapo inabidi sasa uje kwenye hatua ya pili ambayo ni kuedit picha iwe katika passport size format. Unaenda kwenye website nyingine ambayo unaweka kwenye comment hapa. Hiyo website inaitwa ni egreencardphoto.com. Hii ni free website. Kumbuka ukienda kwenye website nyinginezo utalazimika kulipia sometimes. Hii hapa ni free. Kama unavyokuonesha ukitaka kupiga picha, ngoja nirudi tena katika mazingira ya kwanza ya ile picha. Unaona hii picha unataka kupiga, tumia simu yako. Ukitaka kupiga hii picha, usikae karibu na mpiga picha. Kuwa at least futi 4 mbali kidogo ili uweze kupiga picha, mabega yaonekanike, kuwa kuna space kwenye kichwa, kwa kuna space kwenye ubavu, kwenye kulia na kushoto, kwa kuna space. Ili ukienda kuedit picha inakuwa, lakini picha ikiwa kama umekuwa kama namna hii hapa, ukisema uedit inakuwa ni ngumu sana, itakuwa haina resolution nzuri. Kwa hiyo inabidi picha iwe na space wakati wa kuipiga kama original picha. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi ukiangalie. Sasa ukija hapo kwenye hiyo website ya egreencardphoto.com, unakuja hapa nasema upload photo. Click hapo photo library, picha yenyewe ndio hiyo hapo. Then unasema upload, hiyo picha inaibuka hapo. Ikibuka hiyo picha unaona hii alama ya kijani hapa, alama ya kijani. Alama ya kijani ya kwanza inakuwa kwenye kidevu, alama ya kijani ya pili inakuwa kwenye kichwa. Ukiweka hivyo, ukiweka kama ilikuwa namna hii hapa, hii ni makosa.
passport size haiwi namna hiyo hapo. Kwa hiyo inabidi uipunguze to the extent kwamba inakuwa na rangi ya kijani kama unavyoona. Ngoja niweke hapa. Kwa hiyo utaipunguza inakuwa kama kwenye kidevu. Unaona kama namna hiyo hapo. Tuchukulie mfano. Haya, ukishamaliza hapo una click continue. Unaona ukisema kama hii picha bado nimeona kama imesogea sana upande fulani huku, unasema ngoja nimekosea. Ngoja unarudi back. Unaweza kusema kwamba ngoja ni edit kidogo, nipunguze kiasi fulani, mfano. Nachukua tu mfano. Kwa unaweza kaendelea kufanya mabadiliko madogo madogo mpaka utakapoona unaipata ile inayotakiwa. Ukibonyeza kitu kama hiyo hapo, unaweza sema kama bwana hii hapa, chukulia mfano imekaa vizuri. Una click hapo download. Imetokea picha hapo. Hii hapo. Hiyo hapo inakuwa imekamilika. Kwa hii picha inakuwa ni square, inakuwa ni 600 times 600. Alafu inakuwa na weight automatic itakuwa ni chini ya kilobytes 240 na background ni nyeupe. Kwa hiyo ndio picha inakuwa imekamilika. Automatically ukitumia hiyo website unaweza kurekebisha picha yote bila matatizo yote ile pale na itakamilika vile vipimo vyote. Kwa hiyo usiofie kwamba bwana mimi sijui sina kitu fulani, sijui sina kamera nzuri, sijui mpaka niende studio. No, unaweza kufanya katika mazingira namna hiyo hapo na picha ikawa imeenda katika vipimo vinavyotakiwa. Kwa sababu hata kutumia mimi nikusaidia kuedit picha, situmii kitu cha ajabu, natumia hiyo website. Kwa hiyo unaweza kurekodi ukafanya mwenyewe on your own na sio mimi kukufanyia hicho unataka kukifanya. Haya, asante sana. Mungu akubariki. Muda ukifika, application ya Green Card Lottery inaanza wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 11. Tarehe kamili zitatangazwa kuanzia mwezi wa 9 katikati. Ndio tarehe zitatangazwa. Asante sana, asante sana.